as we learn and appreciate our culture, we cannot allow yale maneno ambayo yaliachwa kitambo, yale maneno ambayo anti-FGM wamepigana nayo. Nimeona bana hapa moja, our own boss, the president, has committed. He said he will use whichever means, whatever it takes, to end FGM by the year 2022. Sahi, tuko year 2021. Jameni, sanzili wengine wanatoka, kwa sababu mimi ndio jivyoshio nyoto kwenye utumwa. From that slavery, unaambiwa wema ni Wanjiru, na mama yako ni nani, baba yako ni nani, na wewe shida yako huyu umekuwa nayo kidogo hapa ilianza kwa sababu ule umeniambiwa after, yeye alikuwa amesema, lazima mka. Kwa hivyo kuna deni ya shushu yako ulipe, juu hujakatwa na watoto wako wasichana. Na kama ni mzee anaambiwa bibi yako, kwanza ile the first mistake ulifanya ni kulala na mama ambaye hajakatwa. Sasa mama akatwe na sasa wasichana na hiyo, sasa unaambiwa hivyo. So some of them, you see ati, hata wale wanafanya hiyo maneno si ati hawajasoma. Wameimagine pia wengine, sasa kuna the second one. They are going to hospitals. Wanaenda wanalipa, some clinic officers, na wanasema wakatwe na wapewe dawa. Mtu akapondee mbele. Na inaenda kuwa silent. So hata ukijiuliza utaambiwa hospitali kule mtafanya hivyo, but they are paying for the services, kwa sababu mwambie if you don't, then ile shida ilikuleta hapa, it will not be sorted.